shida sana sasa. Tena sasa nikukupea hii utanirutishia kwa sababu natumia kwa nini? Hii ya ngombe. Naitwaje hiyo? Yenye ulikuwa unaniambia ile ile siku nyingine. Eh. Silikwambia nitachanga changa. Eh, sasa nikukupea hii kitu utanirutishia mama. Na watu wamesema atakuja siku gani? Sijui unajua kitu sasa. Sijui wapi. Eho, sijajua kabisa. Rosalene uliniambia utaniambia ya jameni. Eh, lakini wacha niambie wewe. Mm. Eh, sasa unaona nimefanya kazi kubwa sana. Unaona? Mm. So, hivyo so, sasa nataka kunisaidie tu hii kitu. Hii spare hii kijiko. Mm-hmm. Then nitakuregeshea after 1 month Rosalene. 1 month. Mm. 1 month. Mm. Hey, you go serious kweli? Si ndio Rosalene? Ah, wewe hapana. Wewe, hey, mama ra huko serious. Si ndio nasema Rosalene hawa. Hey. Kwani unataka niongea aje? One man. Kwani uchukue kitu ya mtu one man? Unataka niongea aje? Si ndio? Na unajua nini Rosalene? Najua nakwambia one man na haujajua kitu. One man ni nini? Ati niko na surprise. Yeho. Hebu ona. Msa yako amefanya mambo. Eh? Eh? Wewe uko na wangapi? Mimi. Eh? Hey. Hata ukisa, uwezi nishinda. Hebu ona. Anajua ni angapi? Niliambia msaa eke mara hii hii. Mara kazi tano? Hii. Mara tano? Aeke watano. So hapa, nabebe watano. Watano. Nabebe watano Rosalina. Na hii mwili. Sindio? Unabebe watano na hii mwili. Sindio? Wea uoni. Lakini mkonjuu kama pembe. Ebu enda, utakutana na msa yangu, atakupatia story Rosalene. Usiseme. Sindio? Eee, nasikianga story yako. So, tuachani na hiyo story. Nusiambie mtu. Ukiambia Duru, Duru atatembea na yo. Usiambie Duru. Ni kweli, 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 kweli kabisa. So, unajuanga tu Duru. Hmm? So, unajuanga Duru. Simi najua Duru. So, hivyo so tuachani na hiyo story Rosalene. Mm-hmm. So nilikuwa nimekuja nisaidie na kijiko. Haki ningekupea kweli lakini natumia we. Natumia kabisa. Nisaidie basi niende nikae nayo for 2 days. Then itakurudishia. Ukipenda tu Rosalene. Nakuhurumia lakini sikuhurumii sana. Ukipenda nisaidie Rosalene. Nitafanyaje hawa? Nitafanyaje? Ningekupea kweli lakini natumia we. Natumia kabisa. So mimi Rosalene itabidi nichukue niende. Ngoja kitoko. Kuja nitakwambia. Najua unapika kwa bado unajoka kitu yenyewe kwa. Sasa kama nimekuomba Rosalene unaniambia ati au dhani kama utanipatia nitafanyaje? Makosa moja. Eh? Unaomba kila siku. Sununua hata yangu. Bas fanya hivi. Nimefanya mingi sana. Nisaidie tu kwa leo. Nimefanya mingi sana. Kwa leo peke yake Rosalene. Hmm? Then kuanzia hiyo siku zingine nitakuja kuomba. Ati nilewe. Sita kuja kuomba Rosalene tena. Nilewe wangu sana. Rosalene. Kwa unataka kuwa mchoro kama Duru. Unajua nini? Unataka kuwa mchoro. Rosalene. Na. Unakuwa mchoro kama Duru. Ona. Waje nitakupea leo. Kesho Duru. Kesho kutwa nani? Chana kesho na nani? Lakini si Duru akikuja utamwambia iko. Na nitakuwa nimerudia. Si anajua kwa sababu unatumia kwa hiyo so. Samati. Si nitakuwa nimerudia. Tarutisha lini. Sinimekuambia unajua kila siku natoa hizo samaki kwa ng'ombe. Lakini si nimepunguza ni siku mbili Rosalene ya. Ai unapunguza. Rosalene ukipenda nisaidie. Nisaidie Rosalene. Ai nisaidie. Lakini wewe utakufanyia nini kweli? Sasa mimi unajua nimechoka na yeye kweli. Sasa nini Rosalene? Nimechoka na nimechoka.